Yesu anakupenda. Naomba nikuombee. Naitwa Mwalimu Pius Rubinda. Roho wa Mungu amenipa nafasi na neema ya kuomba na wewe majira haya. Maombi yangu siku ya leo kwenye maisha yako yanaitwa moto wa Roho Mtakatifu. Bila shaka unafahamu moto wa Roho Mtakatifu kazi yake ni kukuweka huru, ni kuteketeza kila madhabahu uliyokamata maisha yako, ni kukufungua, ni kukupa amani, ni kuondoa kila roho iliyokaa ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako, ni kuhakikisha kila madhabahu iliyoweka makazi yake kwenye mwili wako inaondoka. Kwa hiyo tuna dakika chache za kufunguliwa siku ya leo. Siku yangu ya leo imekuwa ni nzuri. Nimekuwa na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu hadi ameniongoza kukuombea majira haya. Kwa hiyo najisikia vizuri na rudisha utukufu kwake. Kwa hiyo na wewe unaenda kumwona Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Swali, una kifungo? Wewe ni mama, haupati mtoto? Wewe ni binti na matatizo katika maisha yako? Adui kuna namna ameficha nyota yako. Kuna namna adui amekufunga. Uwe tayari Roho Mtakatifu akuweke huru. Andiko letu la kusimamia ni Mathayo. Mathayo 18:20 inasema, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina la Yesu, yeye Bwana Yesu yuko pamoja na sisi. Na chochote tutakachopatana leo kuomba kitakuwa. Kwa hiyo ninachoomba kutoka kwako ni imani. Ondoa mashaka. Ondoa kila shaka ulilo nalo ndani ya maisha yako. Ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Sijui kama unafahamu kwamba wewe ni nuru. Wewe sio mwili. Wewe sio binadamu kama ulivyoambiwa kwamba una nyama, una mifupa. No. Wewe ni kiumbe cha mwanga. Mwanga. Narudia tena. Wewe ni light. Wewe ni mwanga. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni kiumbe cha mwanga, unaathiriwa na mwanga mwenzio. Naposema mwanga maana yake ni nuru. Haleluya. Ile nuru ya uzima iliyoko ndani yangu leo naenda kukupatia mama, binti, kijana na baba unanisikiliza. Ndio maana inaitwa maombi ya kufunguliwa. Siwezi kukufungua wewe wakati bado na mimi na vifungo kwenye maisha yangu. Kwa lazima mmoja awe na nguvu ndipo anaweza kumsaidia mwingine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo leo Yesu yuko pamoja na sisi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Yesu katika roho. Haleluya. Tunamjua Yesu katika mwili, lakini Yesu katika roho anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika Yohana 14 Yesu akamwambia wanafunzi wake kwamba niko pamoja na ninyi. Haleluya. Kwamba huyo roho yuko pamoja na ninyi lakini atakuwepo ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Na kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kumfunua Kristo katika maisha yako. Kwa hiyo unaposikia Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Ni Yesu katika namna ya uungu. Ni roho wa Mungu. Mungu ni roho. Bwana asifiwe sana. Kwa unaposema Roho Mtakatifu ni yule Mungu katika utendaji kazi wake. Huu ulimwengu wote unaoona uko mikononi mwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Yaani kila kitu kimeshikamanishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ana nguvu kuzidi chochote. Lakini hawezi kujidhihirisha hadi umetambua alivyo kwenye maisha yako. Kwa hiyo eneo la kwanza la Roho Mtakatifu ni kukuweka huru. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba uwe tayari Roho Mtakatifu akuweke huru. Naomba rudia maombi haya. Unajua sio rahisi wewe kuwa huru kama haujakubaliana na mimi nikuweke kwenye ufalme wa Mungu. Unajua vifungo vingine vina sababu. Kwa hiyo ili tuziharibu hizo sababu ni lazima uje kwa Bwana Yesu. Uwe mtoto wa nuru. Ukubali kuacha
mambo ya kale uambatane na Mungu. Fuata maombi haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Sema, kuanzia leo nitakufuata wewe Bwana Yesu. Sema, kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote. Nimekubali kukufuata wewe Yesu. Sema, niokoe, niangazie, nioshe kwa damu yako. Pigia Yesu makofi mengi. Naomba nikuombee maombi ya moto wa Roho Mtakatifu. Sijui kama uko tayari. Ikiwa tumbo lako lina shida, macho yako na chochote, changamoto, weka popote unapojisikia dhaifu. Taomba na wewe kwa imani. Najua neno langu litakuweka huru, kwa kuwa sio mimi nayetamka. Nitakapotamka, Roho Mtakatifu atadhihirisha uponyaji kwenye maisha yako. Ndio maana hata Mungu wakati anaumba ulimwengu alipokuwa anatamka na iwe nuru, Roho Mtakatifu kazi yake ni kuthibitisha neno la Mungu. Kwa hiyo hata mimi neno langu nalotamka kwako la uponyaji, la kufunguliwa, la kuwekwa huru, Roho Mtakatifu atalithibitisha. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine cha mwisho, hakikisha usikate tamaa, usiwe na mashaka. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Ndio maana anatutuma sisi tuombe na wewe, kwa kuwa bado ana mpango mzuri. Usikatishwe tamaa na magumu unayopitia. Usikatishwe tamaa na changamoto unazoziona. Muamini Mungu. Ipo chapter mpya anaenda kufungua kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya uchumba ulio nao binti, mahusiano yako mama, kijana, baba unanisikiliza, biashara yako, hatima yako. Mungu, Yeremia 29:11 anasema, najua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani. Roho Mtakatifu, ninakuinua majira haya Bwana. Mguse kila mmoja anayenisikiliza. Mguse kila mmoja anayenisikiliza. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu upite. Upite kwenye hiyo shida yako. Upite kwenye akili zako. Upite kwenye moyo wako. Ninakunasua kwenye hiyo madhabahu iliyokamata moyo wako. Ninaruhusu moto wa Roho Mtakatifu upite ndani ya moyo wako. Upite ule moto. Upite kwenye mavazi. Upite kwenye mwili mzima. Upite kwenye sheria haya. Nasema pokea moto wa Roho Mtakatifu. Nasema uwe moto wa Roho Mtakatifu. Nasema pokea kuwekwa huru. Nasema pokea kuachiwa. Nasema pokea kufunguliwa. Nasema binti wachiwe majira haya kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nasema kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naona ukiachiwa mama unanisikiliza. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naona ukiachiwa baba unanisikiliza. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naona ukiachiwa kijana unanisikiliza. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ni majira ya kuanza kukiri. Anza kukiri uponyaji. Sema nimepona kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu ameniponya. Natangaza pokea uponyaji kama unavyokiri. Sasa natangaza iwe kwako. Katika Warumi 10:10 inasema kwa kinywa mtu huamini kwa moyo mtu huamini akahesabiwa haki, na kwa kinywa ukiri akapata wokovu. Usitarajie maombi mengi mbele za Mungu aliye hai. Ni vitu viwili tu. Ukisikia, ukaamini na ukakiri kama ninavyokuombea, hiyo shida yako inakuachia kwa dakika chache sana. Karabashanda rabakuri abusika. Katika jina la Yesu aliye hai. Nasema mahali popote ulipokuwa umewekwa binti. Nasema mahali popote ulipokuwa umewekwa mama. Mahali popote mlipokuwa mmeweka huyu kijana, mahali pa machozi, mahali pa kuonewa, mahali pa shida, mahali pa changamoto, nasema leo iwe mwisho kwa mtu huyo. Nasema leo ninakomesha mateso yake siku ya leo. Nasema leo ninakomesha shida zake kwa jinsi aliye hai. Hiyo madhabahu iliyokuwa inakutesa kwa muda mrefu, ipokee moto majira haya. Ipokee moto majira haya. Iteketeze majira haya. Ikuachie majira haya. Ikuachie majira haya. Majira haya
Ninaalika ulinzi wa malaika kila kona kwenye maisha yako. Ninaalika ulinzi wa malaika kila kona kwenye maisha yako. Ninaalika ulinzi wa malaika kila kona kwenye maisha yako. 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 Natangaza pokea. Nasema pokea moto. Nasema pokea moto. Nasema pokea moto. Nasema pokea moto. Huo moto unapanda kutoka kwenye miguu yako hadi kwenye utosi, hadi kwenye kichwa chako. Nasema huo moto unapanda. Huo moto unapanda. Nasema huo moto, huo moto, huo moto unachomoa kila kilichokaa ndani yako, kila cha giza chochote kilichopandwa ndani yako. Nasema pokea kwa huru. Nasema pokea kwa huru. Nasema pokea kwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa moyo mtu huamini akahesabiwa haki mbele za Mungu. Unapoamini maombi haya, haleluya, Mungu atakuhesabia haki ya kupona. Na utakapokiri uponyaji baada ya maombi haya, Mungu atathibitisha uponyaji wako. Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Bwana Yesu, nakutukuza Bwana. Mrudishie utukufu kwa kinywa chako. Mwambie Yesu ninakushukuru. Mwambie Yesu ninakutukuza. Mwambie Yesu nakubariki. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba nibariki watoto wako. Kama una uzao, una mtoto, ninakubariki. Natangaza upate mpenyo, kutokea mpenyo katika maisha yako. Nasema kutokea mpenyo katika kila gumu lilo nalo. Natangaza kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu amenituma kutangaza mpenyo kwenye kila changamoto uliyokuwa nayo, kwenye kila shida uliyokuwa nayo. Kuna mwingine hapa unasikia maombi haya, watoto wako hujui unawapelekaje shule, haujui maisha yanaendaje, mambo hayako vizuri. Natangaza mahali popote unaponisikiliza, oh Yesu wangu, ninakuabudu. Ninakuabudu, nenda. Nasema nenda na Yesu akakushangaze baada ya maombi haya. Yesu ninakuabudu Bwana. Yesu nakuabudu, nakurudishia utukufu kwa kuwa ni wewe Bwana utakayefanya haya. Naomba nikuachie kazi ya kufanya kama kawaida yangu, maelekezo. Maelekezo ya Roho Mtakatifu ndio atakayokupa muujiza wako. Haleluya. Yesu ninakushukuru Bwana. Yesu nakushukuru Bwana. Yesu nakushukuru Bwana. Naomba kasome kitabu cha Yohana 12 chote kwa habari ya imani, kwamba ukiamini hakuna linaloshindikana kwa Bwana Yesu. Yesu nakuabudu. Jamani, Mungu akubariki ule nisikiliza. Nikutakie usiku mwema. Ukiwa na shukrani, tamtolea Mungu. Na Mungu akubariki wewe mama ule nisikiliza, kijana, wewe baba, wewe binti ule nisikiliza. Amini kuna kitu Mungu anaenda kukifanya baada ya maombi haya katika maisha yako. Yesu nakuabudu Bwana. Yesu nakuabudu Bwana. Mrudishie Mungu tukufu. Amen.